Caribou, caribou. Ô, Melody. Ah. Mambo. Mas uma fica. Uma fica. Caribou, que diga, João. Uma podia notes? É, uma malícia e assignment. So babes, tuna nini? Si tutaenda nini kesho? Si kuda nikuji. Ule mama, ule mwenye anapikanga ile batia. Melody. Melody. Hiyo ni tabia gani? Wewe msichana, hebu songa huku, acha kukaa kwa kitanda yangu. Hiyo ni nini nimesikia ama naota? Nini? Mbona mnaitana babes? Bwana mnaitana babes na nimelala hapa. Mnaitananga hivyo kila siku. Nini mnafanya mnazikana hapa na nalala mna nini? Ni bestie wangu. Melody, umeanza hiyo tabia gani hiyo? Tabia gani sasa? Bwana ndio maana utakangi kuachana na huyu msichana. Mbona mnaitana babes na nyinyi ni wanawake? Hapana, that is very wrong. The big question nani? Ni homework mnafanya ama mnafanya nini? Amekujia notes. Mimi nalala hapa na sendwe ni kuna vitu mbaya kwa akili yangu, kume mnafanya vitu zingine. Amko ya Melody, hakuna kitu mbaya tunaona. Hakuna kitu mbaya, na mbona mnaitana babes na wewe ni msichana, wewe ni msichana? Hiyo kitu normal. Bwana unageuka. Normal wapi na sio normal kwa hii sijaisikia. Kwani nimeishi kwa hii dunia how many times? Wewe hapa unakuwa nadhani mziko hapa muanze kufanya mambo zenu hata ti babes. Mm. Tunafanya nini? Kwani unacheza kuokote? Unacheza kuote? Si lazima uliniletee mwanaume hapa. Sasa tena mnaitana babes. Uni rafiki yangu. Rafiki yako aje na mnaitana babes? Mbona unaita mwenzako babes? Si ni bestie wangu sasa. Bestie gani? Ni usiuite bestie. Tunaitananga babes, hata sasa babes tunaitananga besties. Bestie gani? Mwana kama mimi naita aunti yako babe. Wewe unaita msichana mwenzako babe. Amekuoa? Mwana uko na hiyo tabia na kwenye ni wa Kristo, mama yako ni Mkristo. Sasa ni tabia gani shuali? Umekuja kufanya homework kama umekuja kuitana babe? Note gani? Note zinakuanga kwa university? Tulikuwa tumeandika notes na hawa kwa shule, so amekujia. Mwana unashika urafiki na mtu haendi shule? Mimi pesa yangu hezi enda bure. Nangangana kibarua ndio umalize shule, wewe unashika urafiki na watu waende shule. Sasa hivi unakuja hapa kutafuta notes kwa kijiji. Mimi huendanga shule. Jana nilikuwa na shughuli fulani. Ulikuwa na shughuli gani? Nilikuwa nimeenda kwa nini haya kuangalia nini yangu. Nini? Usiniwe kwa. Wewe si kwenyu si mnaishi Westland, si unatumia note kwa computer. Sikuwa nimeenda kutafuta pesa. Kwa ile tunapata. Hiyo ni ubeste gani mtu anakubeste mpaka anakuita babe? Nini mnafanya behind the scene? Sana babe ni mbaya. Hiyo sio mzuri. Sisi tulikuwa tunaishi muita mwenzako na jina yake. Kila saa ninalala hapa naota mtu anaita mwenzake babe. Sawa, pole basi. Sisi ni Gen Z. Sasa kama wewe ni Gen Z, uko na Gen Z na ufikiria hapa, unaniambia wewe ni Gen Z. Hiyo tabia sipendi. Kama mlianza muache. Sawa, kuna kitu mbaya baba. Naita mwenzako babe hapa na nyinyi ni wanawake. What is that? What if you do a bad thing? Bad thing gani sasa? Mwana unaita mwenzako nini? Hey, si mimi niwaache, ni mkozi. Unaita nani yeye? Hauna adabu kwa watu wakubwa? Sasa unataka kuite babe wewe. Sasa nikuite nani? Mwana unaniita hey. Okay, mister. Siniambia hey hey. You want us to feel stupid. Sia itana hapa unadhani nachaka na wewe hapa. Unakuja hapa ati nini na mnataka kugeuka? It is rather you stop it. Monica. Siwahi kuja na hiyo maneno yako hapa. Hiyo ni tabia mbaya wewe. Unaita mwenzako babe kwa nini? Hivyo ndo tunaitananga yeye. Unaitananga aje? That is very wrong. Auntie yako alienda wapi? Ametoka, sijui ameenda wapi. Ulisema school fee imebaki ngapi? 25. Mbona unaita huyo msichana babe? Na mimi ndio nalipa school fee. Si unakuwa msichana mzuri mwenye nini? Sasa ulifanya aje hiyo? Ulisema aje hiyo? Maneno gani? Hey, kalongani mzuri.
Wana unaita huyo msichana baby. Melody. Wana unaita huyo msichana baby. Tunaita nanga hivyo kila. Sasa unaita aje na mimi ndio nalipa siku hizi. Auntie yako anarudi saa ngapi? Ako karibu kurudi. Karibu kurudi. Kula mkate. Sikuju kule mkate hapa. Sikuju kule mkate. Kuja kule mkate, kuja kaya hapa. Kuja mkate hapa. Wana unaita msichana mwingine baby. Nasema auntie yako atakuja saa ngapi? Atendo huyo. Anakuja. Tuziae ita mwenzako babe. Kula mkate. Nambana. Si unimbane hivyo. Nini?